Et là, il y a un ami de Manu, ou à Komor, ou à Dermon Chapus, ou à Raïs Wadaoula, ou à Redo Amini Fouahao, ou à Nika, et moi, la Nyasi, à Zalia Swahimana, et à Kiraïs Wadaoula. Au Suyo, ou à Wareno aminifu hao wakauni kema guverneur mongoni mwao ni mwana Nyasi Hasani Hamadi Hamwengazi. Kweli kweli wanu wangu wafuatiwa usiku nzima shanga mwesha lizokaya kwa jala amini usiku nzima yabo izo mandambel nabel hena mrugane mwanda hane kwenye leo vote wa siku zima, shakwa jala amini usiku zima. Tikanza mseshelezize, ili ujoko utaspiri na tafsirino. Eza bini. Emwana mkufono rashi so sakini cha sanga maji hali amini. Hakanumso hafu upada umono mme. Hakanesha hali amshinji upada umono mshe. Ambangu justeni ya konstitusyon ya nchi ya zari. Izo nizofanya, izo nizofanya wa. Esajiri, waja asis, waja referendum, miyo haki ya rais. Shedam na zamzozi ifanyo referendum inu, kanchadu ungazi kanunu za lazim, haukaya wala arbitri, yani nula kuresa, umbira, wahari, hatoru wakati, na iyo yukumkinishi ya namne. Tiraisi ti gouverneur ni kwamba ka gamtoa arbitre wa rivano ya tiraisi ni rompire namna na zao yote kile yote maana muhafidhi washe sasa kazi jambo ka e kazi jayabo yabo ila amina hala e jeda lizinama ya wakati sababu ndio stahili sharia meshanya ndio shirino wao hela mnai yabo tina uchua ni dunge referendum kweli shai ito ya halali. Hemi fanyo ya kisharia, ya hei konstitusyon koko. Ezami. Nuka, aruma referendum inu sena, baada uka, ekur konstitusyonel ni tolwa, ilicha iresevu wati ya bewa iha mundu, wa ika jahunda, ze mushkili pia wa sisalishe, zilanga, joka mjara bila uka ya, uwi hauno, nebuku karjaniki watale. Chujo kani ruhaka? Shaka bati mruchumbano ngo uhusu, izojoka uzisi. Iyo lema na ikawo ishesi wa shangazija, shachadeva ni mwafido ishesi wa shangazija, wamba karnawishi ina rinunge, eze nukto hizo, haukaya avu, rilata, ritawa, ishare. Shaba anda ya avu ya mba hizo, amjotimizi hayavu, haukaya mba dhamana mba mba niko chukote mba mbano, hajingwa ni mashandarka munda, wali banda mba ukaya, ya referendum hiyo tina ujua hidunga wakaketi halali. Majandarmu wa waja hunu wakanza mwishili hawa kalite de temwa, yani hawa shahidi. Hanrungu ikawo kajaka ya abu. Hakanza utiswa rungu za paspona sitwayente rungu ikawo wakati ya kawaziri ze rungu za kufanyishila kajaka ya abu. Ya abu kanda ucho uzisiwa rungu ikawo kajaka ya abu ya tushengi ya rungu. Sasi, amangale savano, gasa shenda ya kuzadeka mingomini. Mwanama shweki wangu gebano, mama dubis prezida. Gamumu na umano. Rizisa ni kujilo vano. Awasilo na unia ya mfungaru. Matala, siale ono mashada kwa mchili ya vano. Ya mfungaru. Wanuka uchotele mwishini ye, nga uchotele mwishini hindi. Bala, Esa shenda kusada kama mwamini wakawa jira tzita mbeni na umagari maidi ya remana kujakala shofera hapo kama zimbo kananuwe mshama kaya garana na hapo kanta jira uishi ye ina mda kisidami wa jiri baba mwati nukamu kaya wanamu juju hami waka shawu haka mruchu huwe kazi pikao imu juhatu mshendi mahala tukaya na huku jomana huu
Aujourd'hui, il faut que nous nous disions, nous disions, ya tsitabishiwa harugo ikao kachaka yao rimhifadhi ili ngazi jani mbaseo tipia ilawe armoze tabu kanga ziremba wino injie harumu wa wewe kambu wa mete wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa ngazija haswa rewasudi leo. Et si Lyonéo, comme un team commun, ou tu es là, on a même science, il va suivre Chiwa. Et si Lyonéo, comme un team massiwa, ou m'soigne, ou m'oumali, ou tu en as, et si tu invisitiro, non tombe sous le baka, non boire le charia, non kadamizo wanadam. Nuzia za haki za hema wakala wa henzi watijitamke hozoni mwatia hawa nga mchoro mro ukayozi haki watukufu wa ngazija nga yazimu richikome Rimaruhe Nelawe harumaledeo Rilawe harumaseruku Hakaya Ema siwa ya serunduma Ema tuamana wa ramia Owa ichedea wa siwanesa Nasiyavo Zilibakia simara ya wakuma Nelame Holambe Yo kalichayamba hawa wa kweli enzi ngamwanao banu ya daliwa endo ya hansiwa kaitina sharia kaitina mwalimu kaitina mchifu omwiso haina rongoza mbao haina kutoka kinyume na referendum mbuto fungwa ndarisha marongoza ya kiyo haina mru Ufamba si ideno mna iyo Nga ijo mfunga Ate referendum ibire Bangu zao mambaka Zete ni zaatu Nizo yao Nga ijo mfaya Si ideno mna iyo O wakati ya lazimu zete ni zivaro Nga wakati ya ziyara kwa mateka Nga ziyewa Haina mbuka wani ya nsi inu
Rambiye